Mimi na tawi langu, lakini nikaripoti kwa mwenyekiti wa tawi langu. Alifuatilia hili jambo linavyoenda. Nikamwachia mwenyekiti. Basi nikawa naenda mechi zingine zote nikawa naenda. Kama mnakumbuka mechi ya hizi mechi za mwisho wakati tunaenda Tabora, tunaenda kucheza na Ken Gold, tulirekodi video. Tukisema kwamba tumebakiza mechi 2 za kucheza. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu barua ya Simba ilisema ya tarehe 12 ilisema kwamba hatutacheza mechi nyingine zaidi ya mechi gani? Ya tarehe 15. Kwa hiyo sisi tukasimama na club. Mwisho wa siku kumbe kuna watu walipigiwa simu, mimi sikupigiwa simu. Kwa nini mlirekodi? Kwa nini mlizungumza? Mimi sikupigiwa simu. Sisi tukachukua kawaida, tukacheza mechi ya Ken Gold, tukamaliza. Asubuhi yake tunarudi tarehe 19 tunarudi Dar es Salaam, tukarekodi video nyingine. Tumebakiza mechi 1. Tunaenda kucheza KMC, hizi ya Kagera Sugar, tumemaliza msimu. Endelea. Tukarudi Dar. Ile tarehe 22 ambayo tunacheza mechi na Kagera Sugar. Mimi sijaenda uwanjani usiku. Sikuenda uwanjani hata. Na kweli moyo wangu ulikuwa mzito. Sababu I don't know, inawezekana Mungu naye aliamua kunionyesha tu usiende uwanjani. Niko nyumbani hapa, mzee wa Saluti ananipigia simu. Agi, mbona huku Magetini unasubiriwa wewe, utazuiwa kuingia uwanjani, wanasema ulimtukana Mangungu. Nilimtukana Mangungu. Ulimtukana wapi? Sijajua ni wapi, ila Magetini wanakuulizia, wanakusubiria, unazuiwa kutoingia uwanjani. Niambia mimi bahati nzuri leo sijatokea huko na siji uwanjani leo. Wakati tukatulia. Baadaye kapigiwa simu. Kuna dogo mmoja anaitwa Hans. Katika watu ambao tulirekodi ile video na yeye alikuwa akakutana na Yose akasema, "Kwa sababu Hans ulikuwa na Agi. Nyie ndio grupu la Agi nyie. Mmemtukana mwenyekiti." Dogo alizuiwa kuingia uwanjani VIP. Akaenda kaingia mfunguko. Kisa kwamba tulitukana. Sasa tukirudia zile video kwa nyinyi ambao mmesikiliza, hakuna sehemu ambayo tumetukana. Tumesema tumebakiza mechi 2. Basi lakini tunaambiwa kwamba tumetukana mwenyekiti. Kwa hiyo hizo ni kati ya changamoto ambazo mimi nimekutana nazo. Lakini niliamua tu kuongea juzi kusema kwa sababu sasa imekuwa too much. Huko nyuma kote nilikuwa napotezea kwa sababu ni klabu yangu. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuwa na doubt na ushabiki wangu au na wanachama wangu. Kwa sababu mimi ni mwanachama wa Simba na kadi ya wanachama. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuwa na doubt na ushabiki. Katika watu ambao wanaisupport club katika hali na mali ni pamoja na mimi. Sijisifi na huwa sipendi kulizungumzia. Kwa sababu nafanya kwa mapenzi yangu. Hakuna mtu ambaye aliniita niende nikaishabikie klabu ya Simba. Ni mapenzi yangu ndio yamenipeleka Simba. Kwa hiyo huwa nafanya kwa mapenzi yangu. Lakini sasa unapoambiwa unatukana, unapoambiwa sijui wakati mwingine nyinyi mmetumwa, ukiongea ukweli umetumwa. Sasa mimi siwezi kutenda dhambi nikasema naumia moyoni afu nasema bosi wewe hapo, mimi sio mtu wa namna hiyo. Mimi sio mtu wa kwenda kumnyenyekea mtu, yani kwamba nikunyenyekee, nikulambe ili at least unipe nafasi maybe ya kufanya jambo fulani. Hapana, mimi siwezi kufanya. Kama ni haki yangu nipe ni haki yangu. Kama si haki yangu basi sio haki yangu. Ila usininyanyase wala usinionee kwa sababu sipendi kuzungumza au sipendi kusema. Kwa hiyo tunazungumza kwa sababu saa zingine imekuwa too much sasa. Umenielewa? Kama mimi mpaka naamua kuzungumza maana yake niko tayari. Nisiendelee kuendelea kwenda uwanjani, lakini huwezi kuondoa ule ushabiki ambao uko ndani ya moyo wangu. Na mapenzi yanabaki kwa ndani ya moyo wangu. Umeelewa? Nizuie nisiingie uwanjani, nizuie nisifanye kitu chochote, lakini mapenzi yangu yako wapi? Yako moyoni. Ndio maana tunasema kwamba mwenyekiti, ndio maana niliandika mimi andiko langu nikasema mwenyekiti ambacho umefaulu ni kuwafungia wanachama. Na katika wakati ambao watu wamefukuzwa na kufungiwa sana ni wakati huu wa Mangungu. Sasa usitumie cheo chako kuwanyanyasa watu wengine. Tunapenda hizi timu kwa mapenzi yetu wenyewe. Tunazigaramia, tunaenda mpaka nje ya nchi wengine, lakini kuna wako ambao wako saidi yake. Sawa, tunaenda mpaka wapi kwa mapenzi yetu. Kwa mfano tu nitoe mfano. Mama alitoa ndege tuna Morocco. Tunajua kuna watu walipata nafasi ya kwenda bure, hadi waandishi wa habari wako ambao walienda bure. Kuna waandishi wa habari ambao ni wawili, mmoja analipiwa, mmoja anaenda bure, wengine wanapelekwa bure kwa sababu tu wanaongea kwenye media zao maybe kumsifia mwenyekiti au yani hivyo kumpamba, unapata hiyo chance. Kuna watu walienda mpaka siku ambayo ndege inaondoka leo waliitwa, leta njoo na passport twende unasafiri baadaye tunaondoka.
Umenielewa? Wako watu waliopata chance, lakini kuna wengine hawakupata hiyo chance. Mimi siwezi kuitwa. Mimi najua kwa asingeweza, yani hata itokee nini, asingeweza kuniita kutokana na yeye vile ambavyo anani. So hiyo tu inaonyesha ni jinsi gani ambavyo hata katika mashabiki 10 wa Simba huwezi kunitoa. Yaani huwezi kunitoa katika wale mashabiki 10 au 20 50, basi huwezi hata kutoa ile jina langu mimi kwenye ushabiki. Huwezi kuninyima chance ya kufanya moja mbili au kuisupport club yangu. Lakini hizo tumeona zikitokea South Africa, kuna watu walienda kuipiwa, tumeona hiyo Morocco tunafanya nini. Lakini hiyo yote ni ubaguzi. Kwa nini kitu kitoke watu wafanye hivi? Basi hata kama unataka watu wachangie, basi hiyo kwa kiasi kidogo, lakini sio kwa kiasi kikubwa namna hiyo. Kwa yote na yote hizi ni chuki. Sema chuki, maana tunasema bado mwenyekiti ana chuki na mashabiki na labda ushawahi kutofautiana naye kwa namna moja ama nyingine, tofauti na masuala ya mpira mpaka kupelekea hiki ambacho unakisema ya kwamba ni chuki? Mimi kwanza kama nishawahi kukutana na Mangungu, nafikiri ni mara moja. Kuna kipindi cha mwanzoni niliwahi kuhudhuria kikao cha matawi, nilienda kuwakilisha tawi langu. Ilikuwa mwanzoni kabisa wakati ndo ameingia madarakani. Wakati napita aliniona nikamsalimia mwenyekiti, basi hivyo. Nafikiri ndo wakati huo tu basi. Ila mimi sijawahi kuna mwenyekiti, lakini aliwahi kunipigia simu one day mwenyekiti. Kipindi hicho alikuwa ananitishia, sitaki kuongea alikuwa ananitishia nini. Sitaki kumsemea sana, lakini mara ya kwanza kabisa mwenyekiti mimi ananipigia simu, alinitishia, unajua mimi nani nitakufanya nini. Ilikuwa ni dada moja wa East Africa. Wakati tunamfunga Yanga, nafikiri ilikuwa ni goli 2-1 ile. 2-1. Ni mbili bila, yes, ya Inonga na Kibu. Baada ya pale yule dada wa East Africa aliandika Mangungu yani afurahia vile kufunga, yani katika malengo aliyokuwa wasema ametimiza ni kumfunga nani. Sasa mimi nimechukua kwa yule dada nikakopi na nikaandika pale chini nimechukua kutoka sehemu fulani. Lakini yeye akanipigia mimi simu. Anasema yeye hakuzungumza yale ambayo yule dada aliandika. Mimi namchafua. Umeona? Kwa sababu mimi nimekopi, mimi namchafua. Ndio akaniambia je, mimi nani, si nitawaambia nini? Nitawaambia wana Simba wewe sijui kienda mikoani moja mbili kuanzia kipindi hicho. Kwanza najua unipende na hujanichagua. Hivyo. Labda kwenye hili linalotokea, mara nyingi zinapotokea changamoto kama hizi kwa wanachama, kuna sehemu za kufuatilia ngazi ya tawi, ngazi ya wilaya, mkoa. Ikishindikana hapo unaenda kwenye secretariat ya klabu kutaka kufahamu hivi. Umewahi labda kufuatilia kuhusiana na hii changamoto ambayo unakumbana nayo? Ndio maana nikasema kisha taarifa zangu kwenye tawi. Mwenyekiti analifuatilia. Mpaka baada ya mechi ya juzi na Kagera Sugar nafikiri walifikia walienda walifika hadi ngazi ya wilaya. Kwa hiyo sasa naisubiria, lakini ile barua imetoka klabu. Hakika ndio kwa mwisho. Haki si ndio management imeandikwa na nani na mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Kwa hiyo tayari kama imefika kule, kwani yupo huyo? Ndio barua ilivyokuwa inasema, siko naye kaimu. Ya, na katika kitu kingine ambacho pia tunatakiwa kukisema ni kuhusiana na issue ya kutangazwa mkurugenzi wa wanachama, si nafasi watu wakaenda wakafanya na nini mpaka leo hatuoni mkurugenzi wenyewe. Hizo zote ni kufeli. Zote hizo viongozi wanafeli. Kwa hiyo mimi nilifika kwenye hatua hiyo. I don't know. Bana, nishafikia ile stage kwamba sitaogopa kusema ukweli kwa sababu nitanyimwa kuingia uwanjani. Sitaogopa kusema ukweli kwa sababu nitakosa 2000, 1000 au nitakosa sijui priority kutoka Simba. Sijawahi kupata hiyo kitu tangu naanza kushabikia Simba mpaka leo nafika. Wanaoniamini ni mashabiki wa Simba na wanaonipa support ni mashabiki wa Simba, wanaonipa nguvu ni mashabiki wa Simba. Tangu mwanzoni walianza kunisupport na kuniamini na kunifuatilia kutokana na kile ambacho nakifanya kimenyooka. Kwa hiyo siwezi kwenda nipinde leo kwa sababu nitakosa 2000 hapana. Hadi ukipata nafasi ya kukutana na mwenyekiti Mangungu